imetaka serikali kuteua makamishna wapya kuchukua nafasi za wale waliojiuzulu ili kuendeleza shughuli za tume ya EACC katika kupambana na ufisadi humu nchini. Akizungumza katika kongamano la 31 la kila mwaka, mwenyekiti wa taasisi hiyo ya wahasibu Benson Okundi amesema uteuzi wa haraka wa makamishna kwa tume hiyo ya EACC utahakikisha kuwa vita dhidi ya ufisadi vinatekelezwa. Aidha, ametaka serikali kuzingatia sheria ya ununuzi maarufu kama Public Procurement Act inafuatwa vilivyo ili kuhakikisha watu wanaohusishwa na ufisadi wanakabiliwa na mkono wa sheria. Akizungumzia ama akigusia masuala ya utengenezaji bidhaa na viwanda vya humu nchini, kuhusu suala la viwanda vinavyopatikana humu nchini, Okundi amesadiki kuwa sekta ya kutengeneza bidhaa imedorora kutokana na mashindano kutoka kwa mataifa mengine, basi akaitaka serikali kuangalia sekta ya viwanda kama njia moja ya kukuza uchumi wa taifa hili. Wakati huo huo, Okundi amependekeza ushirikiano baina ya kaunti zote haswa kwa upande wa kuja na mbinu nyingine za kupata fedha ili kukuza uchumi wa kaunti, haswa ikizingatiwa kuwa kaunti zinazokabiliwa na uhaba wa fedha. Takribani wahasibu 1,500 wamehudhuria kongamano hilo linalotarajiwa kukamilika mnamo siku ya Ijumaa, huku kauli mbiu ikiwa kufanya Kenya kuwa kitovu cha uwekezaji. Tunajua kwamba EACC ni tume ile imetungwa hapa nchini kusaidia na hiyo ufisadi na uparaji ya mali ya umma, na hiyo EACC lazima iwe na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Vile tunajua saa hii EACC imeenda chini kabisa. Mwenyekiti ametoka, naibu ya mwenyekiti ametoka, na hata commissioners pia wametoka. Tunasema serikali aiangalie kwa umakini kulingana na constitution, wahakikishe kwamba tuko na hiyo institution ambayo iko na nguvu ya kufanya hiyo kazi imepewa, kwa sababu hatutawezana na hii vita ya kupigana na ufisadi kabla hatujaweka foundation ile ngumu kuhakikisha kwamba hizo institutions zimefanya kazi zao zimepewa. Kwingineko, shirika la kutetea haki za binadamu la Huria limeitaka wizara ya madini na ile